Tutoke hapo kwa Young Africans tuelekee sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao tarehe 19 watashuka dimbani kule Eswatini kucheza na Singizini. Mnyama Simba katika mchezo wake wa mwisho ambao umecheza siku ya jana, mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mnyama Simba ameshinda 2-1. Usajili mpya Jonathan Soa umeingia kambani, lakini pia Jean Charles Ahoua ameendeleza alipoishia. Yes, kama ulivyozungumza hapo ameendeleza kile ambacho amekifanya ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Simba imemuingiza meneja mpya Demetir Pentiv kutokea kule kutokea kule Botswana. Kutokea Botswana, lakini ni raia wa Bulgaria. Ndio. Namna ambavyo unavyokitazama na ulivyoitazama Gaborone ilivyokuja kucheza hapa. Mnyama Simba mwalimu mpya wanaelekea katika mechi ya ugenini wa kimataifa. Morali kwa wachezaji, namna ambavyo unavyoenda kuiona Simba inavyoenda kubadilika. Morali lazima iwe kubwa kwa wachezaji wote, kwa sababu wanaamini kwamba anapoondoka mwalimu na kuja mwalimu mpya, kila mchezaji ana uwezo wa kupata nafasi ndani ya kikosi. Mfano Azizi Andambwile, kina nani ambao walikuwa wanaamini kwamba siku moja angepata nafasi, tena nafasi ya kutumainiwa katika michezo mikubwa, lakini imewezekana sasa hivi amepata nafasi hiyo. So anapokuja mwalimu mpya, maana kwamba atatumia ripoti zilizoachwa na mwalimu ambaye kaondoka, lakini pia atakuwa ana uwezo mzuri zaidi wa kuassess wachezaji wake katika uwanja wa mazoezi. Kile kitu ambacho atakuwa akikitoa katika uwanja wa mazoezi na wachezaji wake wakakitekeleza, ndio hali ambayo itamsaidia yeye kufanya ile selection ya first 11. So kila mchezaji atafight kwa kadri ambavyo awezavyo kuhakikisha kwamba anamridhisha mwalimu katika uwanja wa mazoezi ili aweze kumpatia nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nategemea kuona morali katika kila mchezaji kuhakikisha kwamba anapambania nafasi yake ndani ya kikosi. So na ukitazama kwa aina ya ufundishaji wa Dimitri Pantev, ni kocha mzuri mno na ni kocha ambaye anafundisha mfumo wa modern football, maana kwamba boli litembee. Tunafanya build up, tunakwenda katika eneo la advance, kisha tunakwenda katika eneo la attacking. Na ukitazama namna ambavyo amekuwa akifundisha timu yake ishambulie, anaweza akakusurprise muda wowote. Kuna muda anaweza akaja akawa anapiga pasi fupi fupi mpaka katika eneo la advance, maana kwamba eneo la kati. Anapotoka katika eneo la kati kwenda eneo la mbele, huwa anabadilika na kuwa mbwa mwitu, maana kwamba anaongeza kasi na wanafanya kitu kinachoitwa quick attacking transition, hali ambayo mara nyingi wapinzani ambao huwa wanakutana nao inawapa wakati mgumu na wanakuwa wanashindwa kwenda kukaa katika maeneo yao ya asili na kuhakikisha wanatengeneza magepu ambayo yeye Dimitra na timu yake huwa wanayatumia katika kutengeneza chance na kuzitumia. Tuliona alifanya hivyo akiwa Tatayone hapa, namba 10 yule alikuwa akitumia madhaifu hayo ambayo yalikuwa yanaonekana katika kikosi cha Simba. Sasa hivi amejiunga na kikosi cha Simba ambayo ina wachezaji wengi wazuri na wachezaji ambao vijana wana uwezo wa kufanya kazi chafu nyingi zaidi kiwanjani. Nategemea kuona Simba ikibadilika, hususa katika namna ya uchezaji, wakiwa na kasi nyingi, lakini pia hata zile transition zao nategemea kuziona za viwango vya hali ya juu. Simba mara kadhaa nilijaribu kuitathmini, nikagundua kwamba ina changamoto katika eneo la ushambuliaji. Na ukitazama hata mechi ambazo wamecheza, 80% mpaka 85 ushindi wamepata kwa njia ya set pieces. So unaweza ukaona ni kwa kiasi gani katika eneo la ushambuliaji, hususa katika movement, wamekuwa wana changamoto. Wanatoka nyuma vizuri, wanakwenda katika eneo la advance vizuri. Wanapofika katika eneo la hatari la mpinzani, kuna ubunifu ambao huwa unakosekana kuhakikisha kwamba wana create zile clear chance ambazo zinaweza zikatumiwa na kuzikonvert kwa magoli. So kitu ambacho Dimitra anatakiwa kukifanya kwa sasa Pantevi ni kuhakikisha kwamba anakwenda kutibu eneo hilo na kuitengeneza Simba ambayo itakuwa hatari zaidi katika eneo la kushambulia, kwa sababu wana wachezaji wenye uwezo mkubwa. Jonathan Soa ana uwezo huo, lakini pia Selemani Mwalimu, Sere Gomez wa jina ana uwezo huo. Kwa hiyo nategemea kuona Simba ikiwa hatari zaidi katika eneo la kushambulia, kwa sababu wana wachezaji washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini ukiachilia mbali washambuliaji, wana viungo wale attacking midfielder ambao wabunifu mno, kina Jan Chazi hawa wabunifu mno. So kitu ambacho nategemea kuiona Simba ikibadilika, hususa katika aina ya uchezaji, wakiongeza
kuongeza kasi zaidi. Lakini pia kitu ambacho kingine nategemea kukiona kwa Simba ni kwa vijana. Vijana kwa sababu huyu Dimitar Pantev sasa kitu ambacho ni wasanue sasa watu wa Simba kama hawakijui ama hawakifahamu kwa sasa. Ni amebobea zaidi katika soka la vijana na maisha yake ya mpira katika kufundisha 60% amefundisha soka la vijana na 40% amespendi kufundisha senior team. Na ikumbuke kwamba anatokea katika kitovu ama mji ambao ndio kitovu cha mpira wa Bulgaria pale Vena pale. Katika mji wa Vena utakutana na Spark Vena, lakini pia utakutana na Evermore ambayo hao ndo vinara wa soka la Bulgaria na yeye amepitia katika timu hizo zote mbili na ana uwezo wa kutosha. Amefundisha pale nchini Kameruni, amefundisha Victoria United, akafundisha Sierra Leone, akafundisha Iraki na maeneo mengine. Kwa hiyo kuna experience na uwezo mkubwa sana wa huyu kocha mpya kuja kwenda kuinufaisha Simba na hususa katika mchezo ambao unakuja. Simba kufika katika hatua ya robo finali kwa safari hii ama imekuwa mazoea katika miaka hivi karibuni. Safari hii wana benchi jipya la ufundi, mwalimu mpya, wachezaji wana morali. Mchezaji wa Mohamed Bajabir anaingia, anarejea tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Usajili wa kwanza kiu kubwa kwa mashabiki. Unamwona akienda kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha mwalimu? Of course kupata nafasi katika kikosi cha kwanza inaweza ikawa ni finyu kidogo kwa mchezo ambao unafuata, kwa sababu ni mchezo ambao serious sana na mchezo ambao ni knockout, kwa sababu ukipoteza nyumbani na ugenini maana kwamba moja kwa moja utatoka, na ukilinganisha yeye ametokea direct katika majeraha. Kwa hiyo huenda taratibu mwalimu ataanza kumuingiza katika kikosi hususa katika michezo ambayo inafuata, either akitokea benchi, akimwanzisha benchi, akimruhusu akopi kwanza mazingira ya mchezo, aone kwamba ausome mchezo kisha amuingize, aone kwa kiasi gani amerecover na ana uwezo wa kuipambania nembo ya Simba. Lakini so far Bajabiri ni mchezaji mzuri na nimekuwa nikimfuatilia tangu alipokuwa katika timu ya Polisi FC ya pale Kenya. Ana uwezo mzuri, ni mchezaji ambaye naweza sema ana ball balance, lakini zile ana dribbling za hatari, lakini hata pasi zake zile ni za hatari, anapiga slow pass, lakini kuna muda anaweza akakufanyia kitu kinachoitwa progressive kills, lakini pia akafanya progressive passes, hali ambayo kuna muda huwa ina unlock pattern za timu pinzani. So kwa upande wangu nategemea kuona kwamba Bajabiri akirudi na moto wake hule ambao alimaliza nao katika timu ya Polisi Kenya. Kwa kumalizia na Sule, Pocha tunamaliza na tunaondoka hivyo. Kila kitu kiko sawa. Niwahamasishe wale ambao wapinzani wa Simba kwa uchache ni Singizini Hotspur. Hawa ni wapinzani katika soka lao wamekuwa wakifanya vizuri sana, lakini kwa sasa naweza sema kwamba Simba wao ndio ambao wanaingia na advantage kubwa katika mchezo huu. Shukrani sana. Asante sana.